Siku chache tu baada ya siku kuu ya Madaraka, wakilishi wadi mbalimbali kutoka katika kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Bumula, Jack Wanami Wamboka, waliamua kuanzisha mradi ya kuchangisha pesa katika wadi zote 49 ili kuwapiga jeki makundi ya wafanyabiashara wapate kujikimu maishani. Wakati huu mkutano huo ukiwa umeandaliwa katika wadi ya Halaba, ikiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo Cornelius Mahanu. Changisho ya vikundi ambazo tunaita self-help, na hii ni mpango ambao ulianzishwa na sisi wana Azimio chini ya mbunge wetu Mheshimiwa Jack Wamboka, ambao tulikaa tukaona kwamba tunataka tuinue watu wetu. Na tutainua watu wetu vipi? Sisi tukasema sisi tunataka watu wetu watoe mtambama na lezo, especially wa mama kwa vibeti waweke pesa. Ndio maana huwa tunatembea kufanya changisho kwa kile tunataka tuende katika maeneo yote ya ward zote 45 katika kaunti yetu. Mahano amesema kuwa kwa sasa pesa hizo zinapeanwa kwa wafanyabiashara mbalimbali, hususan wanaotoka katika wadi ya Halaba ili wapate kuimarisha biashara yao, pesa ambazo hawastahili kabisa kuzirejesha, huku makundi zaidi ya 50 wakitarajiwa kunufaika na pesa hizo. Leo hii so far tumekundi 52 ambazo walileta majina yao ama registration certificates kwa ofisi. Ijapokuwa kuna zingine unaona wakati mwingine officials wa kikundi hiki ndio wale wale tena wako kwa kikundi kingine, lakini tunajaribu kuangalia tuone ya kwamba tufikie wengi. So far ni 52. Hii pesa tunapeana hapa sio loan, ni pesa ya kuhakikisha kwamba mnakuza kitu pahali mko hapo. Nasikia kuna wenzangu wanasema ukipigia finance bill yes inaleta maendeleo kwako. Nawauliza each of them, maendeleo gani finance bill ya last year imeleta kwa? Other than kuumiza watu wetu, kuwaumiza na kuwaumiza kabisa. Mahano vile vile amewataka wale wote watakaonufaika na pesa hizo kuzitilia maanani, kwa kuwa itakuja kubadili maisha yao iwapo watatumia inavyostahili, akisema kuwa mradi huo ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaonekana katika wadi ya Halaba. John Makali, mbunge wa Kandui, ni kati ya viongozi waliokuwa katika hafla hiyo. Kitu kama hiki hakijawahi kufanyika Halaba, hiyo tunafanya tujue kwamba hii ni kwanza ya kwanza kabisa. Na tunapochangia na wahimizo ya kwamba kile kidogo ambacho watapata ama chochote watapata watumie vizuri, kwa sababu nitakuwa tena natembea kwa vile vikundi nikijua kwamba mjifanyia nini, kwa sababu kuna wengine tayari wana miradi inaendelea na wengine labda miradi ilikwama. Tunataka vijana wetu waweze kufanya kazi, vikundi vyetu viweze kufanya kazi, tuweze kuinuana kiuchumi, na hiyo ndio tuko hapa. Sani Matano, Mpakani TV, wadi ya Halaba, eneo bunge la Kandui, kaunti ya Bungoma.